Baba shikamo. Malaba ujambo. Sijambo baba. Naona uko kazini. Mama mimi nahangaika hapa. Najua ili mradi mkono uende kinywani. Mjukuu wangu uko hapa. Njoo hapa. Tuhajie. Haya njoo simame na babu. Babu mume mdogo wangu. Naomba nikuulize kuhusu matunda. Kati ya epo na tufaa. Lipi, yani naomba unijue utofauti wake. Sasa mimi mwana uza machungwa tufaa nitalijua wapi? Awe, lakini epo unalijua? Epo, mimi nauza machungwa, ungeniuliza chenza, ningekujua. Sasa hayo siyajui. I say, kila mtu ni expert kwenye vitu vyake. Baba anasema hayajui yote mawili, yeye kazi yake ni kuuza machungwa. Na hisi mmejua na nimewapa location hapa barabara ya Jangwani. Ukipita wewe kwenda stand ya zamani unakuta faza hapa. Anamenya machungwa vizuri aisee. Baba machungwa yako ni matamu. Ni matamu kama asali. Kama asali maana sije nikawa nakubeba sana babangu kaniangusha. Nakwambia ungewahi kula usingeacha. Sio fu baba. Ni mwenyewe naja kuyala. Asante, karibu sana. Asante baba.